Pacha. Apicha. Na shughuli ambazo zinaendelea kwa sasa, kisha nitakuwa narudi tena kuweza kukufahamisha zaidi yale ambayo yanaendelea katika bandari hii. Na ni kwamba kila gati itakuwa na uwezo kupangwa makasha kati ya 30,000 hadi 100,000. Na taarifa ambazo unazipata pale ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameweza kufika pale kuweza kuona jinsi upakuzi ule unafanyika na kuweza kupangwa kwa makasha haya. Kuwepo kwa bandari hii kunatoa nafasi za ajira kwa Wakenya wote, kuweza kujivunia vile vile kuweza kukuza uchumi wa baharini. Na pia vile vile kuweza kufungua biashara katika eneo hili zima. Na kwa sasa upakuzi ule unaendelea. Ni shughuli ambazo sasa kuweza kuonyesha wazi kwamba bandari hii ya Lamu imeanza kutekeleza shughuli zake, ama imeanza operesheni zake rasmi.